Bana Kampala bali mukubibwa. Walu wa kulembeza abalu wa enforcement. Abamu na ngiru kundekuta kisa kwa koda. Mm. Walu wa mkubu kwa ita. Sikila kwa mwatu utiliza. Mm. Walu nombio gira kati ndi miso blowa. Omunina kwa obu kakafu. Omunina kwa obu kakafu. Na iti wakutu wakada abantwale mkoti. Bili gambo Sibia Kingdom TV. Yangi tariki inkata. Aha, uyogedo. Echo nchidamu ya Sibia Kingdom TV. Yangi tariki inkata. Omkulu kwa ita agaba kakono. Enforcement officer wa central division yao. No mchana sima mita Rebecca commander. Bafuse chizibu. Walu wana mtu wangu kubideda kumachana nisimu wangu ngama tuyambi. Bakuli yao mgeza radiamu chukusawa bajita sarokas. Wabuzibu babu sangawa. Baba jako sente. Mtu mtuwe mtuwa kumi kumi kuni mudara every week. Umsente azijewa. Aba subuzi. Fato kwa taba tembeji. Bagi na kubama duka diva jako sente. Wa gana. Wama kubama kukoti ya KCCA. Wena wakula gana wateke ruzi ya mune. Wama wana msajia ngeye mune nda nyambako. Na nama nabini kubani zijeru zida. Nunye usimia katika mwe mituwaru unkaga kujewa basibe. Nenga za wakungu waneno mkuu. Chana na yu na gama njaro wakadebu satu ulero. Mwa kesi za gama njaro wakadebu satu mbesoroze emu. Awana yecho nzee kugarao chikubecho. Kari tuveo. So enkwezo na zona zona ezili wupi yobili mguango. Tuna timu hosika nilugaba asoro kumati no abo kwa atakwa. Banna ya tine chila chino. Nsizu nazo nezi kula kula nye mugana ina dakulu kalu Afrika. Nsizu neno. Zivudete zikubede nyo bintu bya demokrasia. Yeah. Abazungu walukusako demokrasi yonu. Nina oba asoka kubandu tibabe na mu demokrasi okula akulana. Nisona zona za Amerika. Monsobi mwebaji mwe okumanya. Mwebali nyo. Tueta gomuntu wa nenga gina kubanti akola. Nga akulana order. Nchi ngambi kubo likolebwe. Likolebwa. Okay. Ngambi bubi oyu akuatiwe na akuatiwa. Amini style. Mwebali nyo. Okange muko. Mwebali nyo. Ye mwesika nilugaba ya sulo guanga nukubanti alikola kwecho.